surely hawa watoto wakiwa distributed to many other schools, ni wangapi watabaki in the local schools. So that's a challenge. Kwamba shida kubwa, especially areas zingine hapa, ni watoto wenyeo hawako. Nataka nitoe mfano upande wa Buguta. Unaona ile Buguta Second School ilipojengwa ilijaa mara moja. Haifua na kutafuta watoto walijaa from the locality. Kwa sababu right from primary, watoto wako kutosha. Ikiwa kwa mfano, watafanya mtihani about watoto 100, 108, in one school, na ali about four schools around there, inaimanisha lazima shule ijayama na magani. Lakini utakuta area ingine catchment ni low. Watoto ambao wamefanya mtihani ni 10, shule ni ngapi? Ni labda 4. So ikichangia watoto 10, we only have 40. Na ukumbuke, so watoto wataenda kwa local schools, wengine wataenda other schools outside. So that's a challenge.